Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa taasisi na jumuiya mbalimbali hapa. Kwanza nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia leo kuwepo hapa kushiriki katika maonyesho haya 43 ya biashara ya Dar es Salaam. Kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutualika nasi kushiriki katika maonyesho haya muhimu sana kwa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumze mambo machache tu kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge, lakini pia kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niwashukuru sana wafanya biashara na wawekezaji wote, wazawa na wale kutoka nje walioamua kuwekeza hapa nchini, kwa juhudi kubwa wanazozichukua za kuhakikisha kwamba taifa letu katika muda mfupi ujao litaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Niwaombe sana wafanya biashara na wawekezaji, wekezeni na msiwe na wasiwasi. Mazingira yamewezeshwa na sisi wabunge wenu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi tumekuwa tukipitisha kanuni na sheria mbalimbali zitakazowawezesha mfanye biashara yenu kwa utulivu na mpate manufaa nyinyi na pia taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naipongeza pia Wizara ya Biashara kwa kazi kubwa wanayoifanya, na pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuchaguliwa kushika nafasi hii muda siku fupi zilizopita. Lakini muombe sana wizara hii, sisi wabunge tuliomo katika kamati tumeshuhudia mengi katika wizara hii, na tumekuwa pamoja nawe, tumekuwa pamoja na wizara, tumekuwa pamoja na wawekezaji na wafanya biashara mara nyingi tu kuwasikiliza na kuweza kuondoa kero zao zinazowakabili katika uendeshaji wa biashara zao hapa nchini. Sasa ninachowaomba wizara sasa, viwanda tayari vinajengwa vingi tu, jitahidini kutafuta masoko ya biashara zetu zinazozalishwa hapa nchini. Viwanda vyetu vina uwezo mkubwa wa kuzalisha hivi sasa, lakini vingi vinakwama kuuza bidhaa zake kwa kukosa masoko. Tumieni nafasi hii wizara kukaa na wafanya biashara, lakini pia mkae na taasisi mbalimbali ambazo zinapewa majukumu ya ujenzi, makontrakta mbalimbali, wahakikishe bidhaa zao wanazotumia sasa watumie bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Tuna mifano mingi na nataka kuisema hapa, lakini vipo viwanda ambavyo tayari vina uwezo wa kuzalisha bidhaa za kutosheleza mahitaji ya nchi yetu. Tungeomba sana, na tumekuwa tukisema bungeni na tunaendelea kusema kwenu pia wizara, hakikisheni bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zinatosheleza. Hatuna haja ya kuagiza bidhaa hizo kutoka nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia wizara hii katika kutekeleza majukumu yake huko tunakoelekea waanze sasa kuifanyia kazi blueprint. Jambo hili linaweza likatutoa hapa tulipo kwenda mbele katika kuwezesha wafanya biashara wetu kufanya biashara kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Nisiwe mgeni rasmi, nimetoa hapa nitoe salamu, lakini nasema tu wafanya biashara na wawekezaji, sisi kamati ya kudumu ya Bunge ya Biashara, Viwanda na Mazingira, na pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko pamoja nanyi katika kuwasaidia kuhakikisha mnafanya biashara yenu kwa ufanisi. Nawashukuru sana, asanteni sana. Asante sana, tumpigie makofi mengi sana. Ya makamu wetu mwenyekiti ni Mheshimiwa Kanali mstaafu Masoud Ali Khamis. Nakushukuru sana kwa salamu hizo za kamati. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la mambo yote yanayotendeka katika serikali ya awamu ya 5 ni matokeo ya ilani yetu ya utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bila kupoteza muda wote, tumuombe Mheshimiwa katibu mkuu wetu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali aweze kutoa salamu fupi kwa heshima ya tukio hili. Tumpigie makofi mengi sana sana. Na ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kutoa salamu zake katika hafla hii ya uzinduzi wa maonesho ya 43 ya biashara ya kimataifa.
Tumsikilize. Kwa wenzangu na wote mliokuja kujumuika katika shughuli hii ya uzinduzi, habari za mchana. Mimi sina mengi na mawili tu. Kwanza kuwapongeza bodi ya TanTrade na management kwa kudumisha zoezi hili mwaka hadi mwaka, na kama alivyosema mwenyekiti, mabadiliko yanatokea mwaka hadi mwaka, na mimi niombe kuwahimiza kwamba muendeleze kukaza uzi ili maonesho haya yaweze kuendelea kuboreka. La pili, tumekuja kujifunza na kukusikiliza, na kesho mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kuona, na baada ya hapo nitapeleka mrejesho kwenye chama, kwa sababu tuko katika mchakato wa kuandaa ilani ya chama chetu ambayo inahitimishwa mwaka kesho, lakini pia tuko katika mchakato wa kuandaa mwelekeo wa sera za CCM kila baada ya miaka 10, ambao nao pia huo mwelekeo wa miaka 10 unaisha mwaka kesho. Kwa hiyo shughuli kama hizi, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 88, ziara za ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya chama, ni chanzo kikuu cha fikra na mawazo ya kuboresha nyaraka za kisera ambazo ndio tunazitumia katika kuongoza nchi. Na mimi nawashukuru sana wapiga kura mliotupigia kura mwaka 2015, na tuko kazini na tunaomba muendelee kutunga mkono. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Hebu tumpigie tena makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wako watu wanasema politics is a bad game. Na mimi nasema hapana, sio kabisa. Mimi naamini kabisa kwamba politics is a good game, only that at times it has bad referees and rough players. Lakini Balozi Lusinda aliwahi kusema kwamba politics is a service, ni huduma. Na kwa kweli kama unakuja kujifunza ili kufanya mambo makubwa zaidi mbele, hakika wewe ni politician ambaye ni scientist and practical politician. Tumpigie makofi mengi sana Katibu Mkuu. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninaomba nimkaribishe waziri wetu wa viwanda na biashara, tena waziri ambaye ameteuliwa hivi karibuni, tena ni kijana na si mwingine ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge. Karibu tafadhali, tumpigie makofi mengi sana sana. Na baadaye, baada ya maelezo yako, tumkaribishe mgeni rasmi atoe hotuba. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi oye! Sabasaba oye! Sabasaba safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Bashiru Kakuru Ali, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mwakilishi Naibu Katibu Mkuu, Waziri wa Viwanda na Biashara Zanzibar, Mheshimiwa George Mkuchika, Waziri wa Utumishi, Management na Utawala Bora, Mheshimiwa Dr. Agustino Mahiga, Balozi, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jafet Hasunga, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waitala, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Abdalla Ulega, Naibu Waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Stella Ikupa, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo hapa ukiongozwa na katibu mkuu wangu Profesa Buchwe Shaija, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, waheshimiwa wabunge
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa DC wa Temeke anayemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Steven Kagaigai, Katibu wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo hapa, Mheshimiwa Isaya Mwita Charles, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Mwanza Kamata, mwenyekiti wa bodi ya TanTrade, Bwana Edwin Utageruka, mkurugenzi mkuu TanTrade, naibu gavana wa Benki Kuu Dr. Kibese, wakurugenzi watendaji wa mabenki mliopo hapa, nimeona wengi wenu, tunashukuru kuona uwepo wenu, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mlioambatana na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, washiriki wa maonyesho ya Sabasaba ya 43, sponsors wote, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya mchana. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana siku hii ya leo tukiwa na afya njema. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi leo katika hafla ya ufunguzi wa maonesho ya 43 ya kimataifa ya biashara hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana, umetupa heshima kubwa. Tunajua unayo majukumu ya kitaifa mengi, lakini umeitendea haki siku hii ya Sabasaba ya 43. Tunajisikia tuko salama kwa uwepo wako. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda pia kumshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TanTrade Management na kamati kuu ya kitaifa ya maandalizi kwa jitihada mlizozifanya ili kuweza kufanikisha shughuli ya leo. Kipekee napenda niwashukuru washiriki kutoka ndani na nje ya nchi kwa kushiriki maonyesho haya ambayo ni muhimu katika kuwakutanisha kwa lengo la kupata fursa endelevu za masoko ya bidhaa na huduma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu langu katika hafla hii ni kukuomba wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili uweze kufungua rasmi maonyesho haya ya 43 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam na kuongea na Watanzania na dunia kwa ujumla. Hata hivyo, kabla ya kufanya hivyo, ninapenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua anazozichukua kwa kushirikiana na wewe katika kuhakikisha kuwa sekta ya viwanda inakuwa kiongozi wa uchumi wa Tanzania, hasa kuzalisha ajira na kuongeza vipato vya Watanzania na taifa kwa ujumla. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu pamoja na wewe kwa namna mnavyoongoza gurudumu la maendeleo ya nchi na maelekezo mnayozidi kutupa sisi wasaidizi wenu katika kuhakikisha Wizara ya Kilimo, Viwanda na Biashara, Mifugo na Uvuvi, ambako ndiko Watanzania wengi wanakojishughulisha, zinakuwa ndizo engine za kuwapeleka Watanzania katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru wawekezaji wote wa Tanzania na wasio wa Tanzania wanaowekeza katika ujenzi wa viwanda nchini. Aidha, naomba kuhakikishia kuwa wizara yangu itaendelea kuwapa ushirikiano wote unaohitajika, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini ili uwekezaji huo uwe na tija zaidi kwenu pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akishirikiana na wewe kwa maelekezo mnayoendelea kutupatia sisi wasaidizi wenu kwenye swala la kuhakikisha serikali inazidi kuweka mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Serikali imeandaa mkakati wa blueprint ambamo uchambuzi wa kina wa kero zote za biashara umefanyika na kutoa mapendekezo ya namna ya kuzitatua. Lengo ni kuhakikisha kuwa kero zote zikiwemo tozo zinazoondolewa ili
zinaondolewa ili hata mwananchi wa kipato cha chini aweze kuanzisha na kuendesha biashara kwa lengo la kuinua kipato chake na hivyo kuchangia uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kuwahamasisha Watanzania wajitoe kwa dhati katika ujenzi wa viwanda, hasa vidogo sana, vidogo na vya kati ambavyo ni rahisi kuvianzisha katika mazingira ya nchi yetu na mahitaji yake kimitaji na ujuzi wanayamudu wa Tanzania. Hii inatokana na ukweli kuwa 98% ya viwanda vyote nchini viko katika kundi la viwanda vidogo sana na vidogo, na takribani vyote vinamilikiwa na kuendeshwa na Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha njia ya jinsi gani wizara yangu inatakiwa kuwa karibu na wafanyabiashara wadogo na wakati katika kikao alichoitisha tarehe 7 Juni mwaka 2019 ambapo kila wilaya iliwakilishwa na wafanyabiashara wasiopungua 5. Wizara yangu tayari inaandaa utaratibu mzuri wa kuwafikia wafanyabiashara mikoani mahali walipo kwa kushirikiana na wenzetu wizara ya TAMISEMI. Kupitia wizara hizi mbili tutaratibu zoezi hili na kupata ushirikiano wa wizara zote ili mradi tunatatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wetu mikoani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuongeza ufanisi na ukuaji wa sekta ya viwanda na biashara nchini, ninatoa rai na kuendelea kuzikumbusha halmashauri zote nchini kutenga maeneo ya uwekezaji katika viwanda ili iwe rahisi kwa wawekezaji kupata maeneo ya uwekezaji, kuandaa mwongozo wa kusimamia ujenzi na maendeleo ya viwanda nchini. Wizara yangu ya viwanda na biashara kwa kushirikiana na halmashauri tutaendelea kutenga industrial sheds, yaani majengo ya kufanyia usindikaji au shughuli mbalimbali za viwanda vidogo na vya kati kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wapate mahali pa kufanyia shughuli za kiuchumi kwenye usindikaji na shughuli ndogo za viwanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maeneo mengine ya vipaumbele ya Wizara ya Viwanda na Biashara ni kusimamia matumizi bora yaliyotengwa kwa ajili ya EPZ, Special Economic Zone. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyofahamu, EPZ ni export policy ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuhakikisha inatusaidia katika jitihada za kujenga uchumi ambao unatumia fursa ya masoko kwa membership za Tanzania ambazo sisi ni members wa East Africa, ni members wa SADC, ni members wa EU. Kwa hiyo wizara yangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kutambua kasi ambayo tunatakiwa kwenda nayo, tuko kwenye mapitio ya sera ambazo tunataka zireflect gravity ambayo nchi yetu inaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Agricultural Marketing Policy ni 2008, Sustainable Industrial Development ni 2003. Sera zote hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko katika kuzipitia ili ziweze kureflect kasi na uzito wa kuwasaidia Watanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Lengo letu ni kufika mwisho wa bajeti ya serikali ambayo tumeanza mwezi huu 2019-2020, mapitio ya sera hizi yao yamekamilika, lakini maudhui ambayo yatakuwa kwenye sera hizi mpya yawe reflected kwenye amendment ya sheria zinazoongoza mwelekeo wa ujenzi wa uchumi wa viwanda pamoja na marekebisho ya kanuni zilizopo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika hili naamini baada ya mapitio hayo tutaweza kwenda kwa kasi zaidi, kwa weledi zaidi, kwa maelekezo ambayo mnatupatia katika kuhakikisha tunawasaidia Watanzania kwenda kwenye kipato cha kati kupitia ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, sikukaribishwa katika hafla hii ili nitoe hotuba. Naomba sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii nikukaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uzungumze na Watanzania pamoja na dunia nzima na hatimaye ufungue rasmi maonesho haya. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante. Naam, ni
Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa akiwa ametoa hotuba yake hapo, na kikubwa alichosema ni kwamba wizara yake bado inapitia sera za kilimo na viwanda ili kuhakikisha kwamba katika uchumi wa viwanda kabla ya mwaka 2020 tuwe na sera mpya. Haya, tumsikilize makamu wa rais ambaye ni Waziri wa Viwanda na Biashara ndugu Ali Khamis Juma, mwakilishi wa waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa mawaziri mliopo, waziri wa utawala bora na utumishi, waziri wa katiba na sheria, waziri wa kilimo, pamoja na manaibu waziri mliopo hapa, waheshimiwa wabunge, nikitambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge mazingira, wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira, Mheshimiwa Masud Ali Khamis, pamoja na wabunge mliopo, Mheshimiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashir Ali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lianiva, akiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilidhani pia Mheshimiwa meya wa jiji angekuweko hapa, lakini nimetazama sijamwona. Waheshimiwa wawakilishi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, ndugu yetu Profesa Joseph Buchweshaija, katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo hapa, naibu gavana wa BOT Dr. Kibesa, waheshimiwa mabalozi na wakilishi wa mashirika ya kimataifa, Mheshimiwa Dr. Mwaza Kamata Soko, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, Mheshimiwa Mama Ana Mkapa, mkuu wa taasisi ya EOTF mama yetu, ndugu wakurugenzi wa mashirika ya umma na mashirika ya binafsi mliopo hapa, Bwana Edwin Rutagiruka, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, viongozi wa dini kama mpo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, washiriki wa maonyesho, waandishi wa habari, wageni waalikwa, amani na heri za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia sote kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya, na kwamba tumeweza kufanya jambo letu hili la kufungua maonyesho. Si wengi walopata fursa hii leo, lakini sisi tumepata, tumshukuru Mungu. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais. Angependa sana kuwa nanyi hapa, lakini amezidiwa na wingi wa majukumu ya kitaifa, na hivyo amenitaka mimi niweko hapa. Nitakayoyasema ndio ambayo angeyasema Mheshimiwa Rais, lakini nikikosea kwenye kuyasema hakusema Mheshimiwa Rais, nimesema mimi. Ulimi ukiteleza pia sio wa Mheshimiwa Rais, ni wangu mimi. Aidha, ni matarajio ya Mheshimiwa Rais kuwa maonyesho haya yatavutia watu wengi zaidi na kusaidia kutangaza biashara zetu, hususan zile ambazo zinazalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa kwa maonyesho hayo yatakuwa chachu ya kuongeza sio tu biashara, bali hata kutoa fursa na ajira au fursa za ajira, na hatimaye kuchangia kwenye pato la taifa letu. Ndugu zangu, maonyesho ya biashara ni nyenzo muhimu na rahisi ya kukuza biashara kati ya wazalishaji na wanunuzi au watumiaji wa bidhaa hizo, na hivyo akitumia vizuri kuongeza tija katika sekta zinazozalisha bidhaa kwa matumizi mbalimbali, hususan viwandani. Ninafahamu pia kwa maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam ni maonyesho ambayo yamejipatia umaarufu mkubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini hata Afrika ya Kati pia.
nimepata faraja kubwa kufahamishwa kuwa kwa mujibu wa ukaguzi unaofanywa na shirika la waandaaji wa maonyesho ya biashara kimataifa duniani, yani UFI, ambao TanTrade ni mwanachama katika shirika hilo, kwamba maonyesho ya biashara kimataifa ya Dar es Salaam yamethibitishwa kuwa maonyesho makubwa na bora kuliko yote katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana TanTrade na wizara kwa ujumla kwa kufikia kiwango hiki na kuwaomba kwamba myakuze maonyesho haya na kuyaimarisha. Ndugu zangu, nina taarifa pia kwa maonyesho haya yamekuwa kichocheo kikubwa kwa wazalishaji wetu kutokana na kujifunza kutoka kwa washiriki wa nje ya nchi mbinu mbalimbali za uzalishaji, ufungashaji na usambazaji wa bidhaa. Maonyesho haya vile vile ni moja ya jukwaa la kutangaza fursa za kiuchumi na za kijamii zilizopo ndani ya nchi yetu kwa lengo la kuvutia uwekezaji kutoka nje. Maonyesho haya pia yametumiwa na wafanyabiashara wa Tanzania kutangaza na kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi yetu. Ninatoa wito kwa hivyo kwamba kwa Watanzania wenzangu waweze kuyatumia vyema maonyesho haya kutangaza bidhaa zetu na fursa nyingi za biashara, utalii na uwekezaji zilizopo hapa nchini. Aidha, kwa kushirikiana kwa washiriki wa nje, ninatoa wito kuyatumia maonyesho haya kutangaza bidhaa zao na hatimaye waanzishe viwanda vya kuzalisha bidhaa hizo hapa nchini kwetu, kwa kuwa Tanzania ni nchi yenye rasilimali na malighafi za kutosha kwa uzalishaji viwandani. Serikali itaendelea kuwalinda wawekezaji wote wanaoamua kuanzisha viwanda hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vivutio maalumu wawekezaji wa kimkakati na kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya biashara. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa bidhaa zisizo na viwango na bidhaa bandia hazipati nafasi ya kuingia ndani ya soko la Tanzania. Hivyo ni muhimu pia kuhakikisha kuwa bidhaa zinazoingizwa nchini ili kuoneshwa katika maonyesho haya zinakidhi viwango vya kimataifa, ili kuvipa changamoto viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zenye ubora na sio kuja kuifanya nchi yetu jalala au jaa la kuuza bidhaa zisizo na viwango. Ni matumaini yangu kwa wataalamu wetu wa kusimamia ubora wa bidhaa wamesimamia kikamilifu kuhakikisha kuwa bidhaa zote zilizopo kwenye maonyesho yetu zimekidhi viwango. Ndugu zangu, nimefahamishwa kuwa mwaka huu, kama mlivyosikia mwenyekiti wa bodi alivyosema, kwamba makampuni 3145 ya Tanzania yameshiriki kilinganishwa na makampuni 2956 yaliyoshiriki mwaka jana 2018, na mengi ya makampuni haya ni yale madogo na ya kati. Kwa washiriki wa nje, nimefahamishwa kuwa makampuni ya nje 580 kutoka nchi 35 yameshiriki kilinganishwa na makampuni 508 yaliyoshiriki mwaka 2018 kutoka nchi 33. Kama ilivyo kwa makampuni ya Tanzania, ushiriki wa makampuni kutoka nchi za nje umekuwa wa manufaa kwa ukuzaji wa biashara zao, na hii inadhihirishwa na ongezeko la makampuni yanayoshiriki kila mwaka katika maonyesho haya. Ongezeko la ushiriki katika maonyesho haya yenye historia kubwa na maarufu katika nchi yetu na nchi za Afrika Mashariki na SADC na nchi nyinginezo ni ishara ya kukubalika kwa manufaa yake kwa jamii ya wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo kwa kushirikiana na taasisi ya TanTrade imeanzisha maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania kwa mafanikio makubwa. Hii ni hatua nzuri ya kupata soko endelevu la bidhaa za viwanda vyetu vya ndani. Hivyo basi ni vyema kwa wenye viwanda wote hapa nchini kushiriki maonyesho haya yanayofanyika
kila mwezi Desemba kila mwaka ili kuwawezesha wananchi kuona kasi ya maendeleo ya uanzishwaji na ukuaji wa viwanda hapa nchini kwetu. Ndugu wananchi, kama wengi wenu mnavyofahamu, nchi yetu ipo katika mwaka wa 4 wa utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 utakaokamilika mwaka 2021 unaolenga kufikia uchumi wa kati kupitia uchumi wa viwanda. Takwimu za Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji zinaonyesha kuwa sekta ya viwanda vidogo vidogo na biashara ndogo nchini ni sekta muhimu katika kutengeneza ajira, kukuza kipato na kuondoa umaskini. Hali kadhalika, inakadiriwa kuwa sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo imetoa ajira kwa zaidi ya Watanzania milioni 8. Hatua hii ni mafanikio makubwa yaliyofikiwa na serikali kupitia utekelezaji wa ilani ya CCM katika kuinua kipato cha wananchi wanyonge na pia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira. Ndugu wananchi, takwimu hizo zinaonyesha wazi kwa maendeleo ya viwanda Tanzania, kama ilivyo katika nchi nyingine, yanatokana na juhudi zinazowekwa katika sekta za viwanda vidogo sana, vidogo na viwanda vya kati. Hali
serikali inaendelea kufanya utekelezaji wa mpango kazi wa utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara nchini, yani blueprint, ambayo tayari umeshaanza kutekelezwa. Wito wangu kwa wizara ni kuhakikisha kwamba, na hii ni Wizara ya Biashara na Viwanda, kuhakikisha kwamba mnasimamia utekelezaji huu kwa 100% na mnatoa mrejesho wa mara kwa mara kwa vikwazo ambavyo bado vitakuwa vinawakabili wafanyabiashara na wawekezaji nchini, ili sote kwa pamoja tuone jinsi ya kutatua vikwazo hivyo. Mara nyingi Tanzania tumekuwa tukisifiwa kwa kuwa na nyaraka nzuri zenye nia nzuri ya kuendeleza uchumi au kukuza uchumi, lakini inapokuja kwenye utekelezaji tunakuwa hatuonekani utekelezaji ukoje. Kwa ni imani yangu kwamba wizara sasa, ikiwa na waziri wewe kijana mtoto, lakini na mama mahiri ambaye ni naibu wako, na katibu mkuu mwenye jina zito, kwamba sasa mtasimamia vyema utekelezaji wa blueprint, tutaweza kuondosha vikwazo vya wafanyabiashara na wawekezaji, na kwamba yale tunawasikia pembeni sasa yataondoka. Tutakwenda hatua kwa hatua, hatuwezi kufanya yote kwa mara moja, lakini tutakwenda hatua kwa hatua, lakini ni lazima tuonekane kwamba tunaondoa kidogo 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 mpaka tufike kuondoa vikwazo vyote ambavyo vinatukabili. Kwa ni wito wangu kwenu, nifanye kazi hii vizuri sana. Ndugu zangu, utekelezaji wa mpango huu unakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuimarisha mazingira ya kufanya biashara nchini, unaojidhihirisha kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambayo imefuta tozo kwamishi, tozo zinazokwamisha biashara, tozo zinazokwamisha uwekezaji, jumla ya tozo 54 zilizobainishwa kwenye mpango huu wa blueprint. Lakini tozo hizi si mwisho. Tunaelewa kwamba bado kuna taasisi zenye tozo nyingi bado, na aminia serikali kuzipitia taasisi zote na kuona zile tozo zenye kero kwenye kukuza biashara na kukuza uchumi wetu, zote tunaziondoa na kuweka zile tozo ambazo zitahamasisha ufanyaji biashara. Lakini pia niseme kwamba serikali inajielekeza kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba mamlaka za chakula na dawa TFDA, mamlaka ya maabara mkemia mkuu, na mamlaka au wizara ya mifugo na uvuvi, hususan kwenye sekta ya mifugo, wizara ya maliasili na utalii, wizara ya maji, lakini pia shirika la viwango la TBS, kuhakikisha kwamba sasa wanafanya kazi zao ipasavyo, kwa sababu vikwazo vingi vilikuwa vinatoka kwenye mamlaka hizi. Kwa hiyo sasa tutahakikisha kwamba tunawasimamia, tunawawajibisha na mtafanya kazi zenu ipasavyo. Lakini mbali na kuondoa kupunguza tozo, serikali pia imekusudia kuondoa aina zote za vikwazo kama ilivyosema, pamoja na urasimu. Hii ndio ilikuwa donda kuu letu, urasimu. Kitu cha kutoka kwa wiki moja zinatoka kwa miezi 6. Sasa tunataka kuondosha urasimu kama blueprint yetu ilivyopendekeza. Urasimu katika masuala yote yanayohusu biashara na uwekezaji, ili kusudi gharama za uzalishaji ziweze kushuka na kufanya bei za bidhaa zinazozalishwa nchini ziwe shindani katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, SADC na kwengineko duniani. Ni imani yangu kwa tukiwa na sekta binafsi inayofanya kazi katika mazingira wezeshi, shindani na kutanguliza mbele maslahi ya nchi na uzalendo, ni dhahiri kwamba nchi yetu itapiga hatua kubwa kiuchumi. Ndugu wananchi, bidhaa zitakazozalishwa kutokana na viwanda nchini zitahitaji soko la uhakika. Ninaiomba Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade
kuendelea kuweka mikakati madhubuti ya upatikanaji wa masoko ya uhakika wa bidhaa hizo kwa kuelimisha Watanzania kupenda kununua bidhaa zinazozalishwa nchini. Lakini sio Watanzania peke yake, hata sisi serikali sasa kujielekeza kununua vitu vinavyozalishwa nchini. Nakumbuka mara moja nilifanya ziara mkoa wa Pwani, nikapita Bagamoyo, nikakuta kiwanda kimezalisha nguzo za umeme za concrete, lakini nguzo zimelala na hazina mnunuzi. Aidha haikufanya vizuri visibility study ya nguzo zile, au waliopaswa kuzinunua wamejielekeza kununua aina nyingine ya nguzo. Lakini kwa maelekezo ya serikali tukawataka wote wanaoshughulika na shughuli za umeme kuanza kutumia nguzo zile. Kwa ni matumaini yangu sasa tatizo lile la soko la nguzo za concrete litakuwa limeondoshwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hiyo viwanda vitakavyozalisha tuwe tunajua kabisa soko la bidhaa hizo ni wapi, kuliko kuleta wawekezaji wanazalisha alafu bidhaa zinakaa hazina masoko. Na hii ni kazi yenu Wizara ya Biashara pamoja na TanTrade. Kwa ni lazima sote tukumbuke kuwa nchi zote zinazoendelea kuzalisha bidhaa ambazo 80% ya bidhaa hizo hutumika ndani, ili kupunguza mzigo wa uagiziaji kuleta nchini na kupunguza pia matumizi ya fedha za kigeni na kupeleka katika matumizi mengine makubwa zaidi. Na 20% ndio uweza kusafirishwa nje kwa ajili ya kuuza soko la nje. Hatutaweza kufika mara moja, lakini tutakwenda hatua kwa hatua. Soko la ndani lina umuhimu mkubwa katika ukuaji wa sekta ya biashara na uchumi wa nchi yoyote ile duniani. Serikali kama mnunuzi mkubwa wa bidhaa na huduma haina budi kutoa kipaumbele kwa bidhaa zinazozalishwa nchini kutokana na viwanda vya ndani. Serikali ilikushatoa maelekezo ya kusitisha uagiziaji wa bidhaa za thamani zote za serikali kutoka nje ya nchi. Naomba kurudia na kusisitiza tena kuwa wizara na taasisi zote za serikali kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais la kununua bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi. Ndugu wananchi, ili ujenzi wa uchumi wa viwanda ushike kasi ya kutosha, hakuna budi kwa sekta kama vile kilimo, mifugo, uvuvi na madini kutoa malighafi za kutosheleza au kutosha kwenye viwanda hivyo. Wakati tunahimiza ujenzi wa uchumi wa viwanda, msukumo tunaweka pia kwenye sekta zinazozalisha malighafi. Sekta ya kilimo ikijipanga vyema, waziri wa kilimo huko, viwanda vitapata malighafi ya kutosha. Vivyo hivyo kwa sekta ya mifugo, uvuvi, madini na sekta nyinginezo. Na nadhani ndio maana mawaziri mnaohusika mko hapa leo. Ni dhahiri kwamba viwanda vyetu vitahitaji malighafi hizi kwa kiasi kikubwa. Ukichukua jumla ya viwanda vilivyopo Tanzania sasa hivi, na kama vyote vitatumia malighafi ya Tanzania kwa vile ambavyo vinaweza kutumia malighafi za ndani, kutakuwa na ajira kubwa sana kwa wananchi wetu, lakini soko kubwa sana pia kwa bidhaa zao kuuzwa katika viwanda vyetu. Maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yataendelea kuwa jukwaa muhimu la kutangaza na kuwakutanisha wanunuzi na wazalishaji wa bidhaa za viwanda vyetu katika soko la ndani ya Tanzania, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika na nchi nyingine duniani. Ndugu zangu, mikataba mbalimbali ya kibiashara ndani ya masoko ya kikanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, na pia wa masoko ya upendeleo ya nchi za Marekani, China, India, Japan na Canada, ambayo inatoa fursa kwa bidhaa za Tanzania kuingizwa nchini mwao bila ushuru na bila ukomo wa kiasi, yani quota free, duty free. Hizi ni fursa ambazo bado hatujazifanyia kazi kikamilifu. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaleta viwanda vingi vya kuzalisha bidhaa ambazo Tanzania ilipewa fursa kuuza katika nchi hizo, lakini bado fursa hizo hatujazitumia vizuri. Kwa ujumla, katika kipindi cha mwaka 2017-18, Tanzania imeendelea kuwa na urari chanya katika mauzo ya bidhaa zake
ambapo imeuza zaidi kuliko kununua kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kiasi cha 10.63. SADC tumekuwa na urari chanya wa 29.8 na Umoja wa Afrika kwa 5.6. Kwa biashara ya Tanzania inakuwa hatua baada ya hatua. Tumekuwa na urari chanya na hakuna haja ya kurudi nyuma kutoka hapo, ila tusogee mbele. Hii ina maana kuwa mauzo yetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwaka 2018 yalifikia dola za Kimarekani milioni 447.5 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambao ulikuwa milioni 349.6 mwaka 2017. Hili ni sawa na ongezeko la 21.8. 21 ni kubwa, kwa hatuna budi kuongeza jitihada ili tuweze kukua zaidi. Ongezeko hilo limetokana na mauzo ya bidhaa za chai, mahindi, ngano, alizeti, mchele, bidhaa za karatasi, mabati, vigae, vyandarua, kemikali, saruji na mafuta ya kupaka. Kwa hiyo mbali ya bidhaa hizi tuone soko letu linataka bidhaa zipi na tujitahidi kuzalisha. Hali kadhalika mauzo katika nchi za SADC yaliongezeka kufikia dola za Marekani milioni 999.3 mwaka 2018 ikilinganishwa na dola milioni 877.8 mwaka 2019, sawa na ongezeko la 12%. Ongezeko hilo limetokana na bidhaa za madini, pamba, vigae, chai, vyandarua, kemikali kama nilivyozitaja pale mwanzo. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kuna fursa kubwa ya kuitumia ili kuongeza mauzo ya Tanzania nje ya nchi. Njia mojawapo ni kuongeza thamani ya bidhaa zetu kwa kuzichakata kupitia viwanda vyetu. Naamini nguvu tunayoweka katika kuhamasisha ujenzi wa viwanda itasaidia sana kuleta mapinduzi katika mauzo yetu ndani na nje ya Tanzania. Kwa kuimarisha viwanda na kukuza soko la nje, serikali itaendelea kuimarisha na kuziwezesha balozi zetu zinazotuwakilisha nje ya nchi ili zisaidie kutafuta fursa za masoko, uwekezaji na hata kutangaza utalii wa Tanzania. Ni imani yangu kwa viwanda vyetu vikifanya kazi kwa ufanisi, balozi zetu katika nchi mbalimbali zitakuwa na kazi ya ziada ya kutafuta masoko. Hivyo basi naihimiza Wizara ya Viwanda na TanTrade tena kuwa karibu zaidi na balozi zetu ili kutengeneza daraja la kutafuta masoko na daraja ya kukuza biashara. Ndugu wananchi, ili Tanzania iweze kukidhi mahitaji ya fursa za masoko hayo, tunahitaji kufanya kazi kwa bidii kwa kuzalisha bidhaa zenye ushindani na zenye viwango. Jumuiya ya wafanyabiashara isiendelee kutegemea kuuza bidhaa ghafi, bali kupitia viwanda vyetu bidhaa hizo ziongeze thamani kwa kusindikwa na kufungashwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Hivyo basi jumuiya ya wafanyabiashara, hamna budi nanyi kubadilika katika utekelezaji wa kazi zenu na kuwa na muono wa mbele zaidi na wa kisasa zaidi kuliko kule mnakotoka. Kadhalika, jumuiya ya wafanyabiashara ina jukumu la kuwaandaa wanachama au wanachama wake kuwa na ufahamu wa kutosha, kuwa na uthubutu na kutayarisha miradi na kuwa tayari kupambana katika medani ya biashara. Tusifanye uoga. Mimi nakumbuka katika banda la mama yangu Mama Mkapa, tumehamasisha wanawake wajasiriamali na wanakuja kila mwaka, wanakuwa hatua kwa hatua. Lakini kuna wakati mmoja mjasiriamali alishona nguo nzuri sana. Kuna watu Tanzania hapa wakazipenda, wakaweka oda ya mashati 400. Mjasiriamali akajibu pale, oda hiyo kubwa sitaiweza. Jambo ambalo lilitusikitisha sana. Tulimwambia ungepokea ukarudi kwetu, tukaona tutakusaidia vipi. Lakini kajibu labda 50, 400 sitaweza. Na bahati mbaya alikuwa ndugu yangu Mzanzibari. Kwa hiyo tujidhatiti sasa kwamba tuwe na muono wa mbali zaidi, tutegemee kupata makubwa zaidi na tusibakie pale. Ndugu zangu, kama nilivyogusia hapo awali,
Watanzania walio wengi bado tuna kasumba kuthamini bidhaa zilizozalishwa nje au nje ya nchi yetu na kudharau za ndani kwetu. Nitafarijika sana kuona maonesho haya yakiendelea kutumika kama jukwaa la kufanya kampeni za makusudi kuhamasisha Watanzania kuthamini na kuzipenda bidhaa zinazozalishwa nchini. Lakini hapa nataka niseme kwamba katika holi hili boom linaitwaje Kiswahili? Katika boom hili tulikaa tukazindua kampeni ya Buy Tanzania Buy 360. Kampeni ambayo ilikuwa na kishindo kikubwa lakini baadaye imezimika. Ningependa sana kuona wizara pamoja na sekta binafsi, taasisi ya sekta binafsi, mmesimamia kampeni hii. Tulizindua kwa mbwembwe nyingi, lakini baadaye hatusikii kinachoendelea. Naomba kampeni hii iendelezwe. Ni muhimu sana kutumia vyema mkusanyiko huu wa washiriki na wageni mbalimbali kutoka nje ya nchi waliopo kuonyesha na watakao kuja kutembelea maonesho haya, kutangaza fursa zilizopo katika nchi yetu ili nao wawe mabalozi wazuri wa nchi yetu wanapofika makwao. Ninatamani kuona maonesho haya yakitumika kama mlango wa kuvutia uwekezaji, na TanTrade kwa kushirikiana na taasisi zenye dhamana ya uwekezaji nchini haina budi kubuni programu zitakazohamasisha washiriki kutembelea maeneo ya uwezeshaji ya uwekezaji na utalii yaliyopo hapa nchini. Wanaokuja kushiriki kutoka nje wasiishie tu siku zao 9 sijui 10 za hapa, wakimaliza wanafunga mizigo na wanaondoka. Jaribuni sana kuwekea mipango kwamba wanapomaliza wakati wa maonyesho wapeni trip hata za bure, toeni ofa kwa kuanzia. Wapelekeni kwenye vivutio mbalimbali vilivyopo Tanzania ili waone, kwa sababu kuona ni kuamini. Wataiona blueprint, watasoma fine, lakini hawaoni sasa potential iliyopo Tanzania. Tanzania ina vitu gani vya kutoa duniani? Kwa wapelekeni waone ili waamini kwamba Tanzania tuna mengi ya kutoa kwa dunia na kwamba waje kuwekeza kwa kutumia fursa zilizopo. Kwa kumalizia, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza wote waliojitokeza kuonesha bidhaa zao, hususan wazawa na wale wawekezaji wa nje. Nawapongeza pia vyombo vya habari kwa kutangaza maonyesho haya. Vile vile naipongeza wizara na TanTrade kwa uratibu mzuri wa maonyesho haya. Hongereni sana. Niendelee kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza kwa wingi na watakaojitokeza kuja kuangalia maonyesho haya na ikiwezekana kununua ndani ya maonyesho haya. Niwaombe mwe mabalozi wazuri wa bidhaa zetu. Ndugu zangu, sitaki kumaliza hotuba yangu bila kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama na vijana wetu wa Scout ambao katika miaka yote, na nina imani mwaka huu itakuwa hivyo, wataweka usalama wa kutosha ndani ya eneo hili, tumalize maonyesho haya kwa vizuri na kwa salama kama nchi yetu ilivyo. Sasa baada ya kusema yote hayo, kwa heshima kubwa na taadhima, sasa nitamke kwamba maonyesho 43 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yamefunguliwa rasmi. Makofi mengi na vigelegele. Naomba wote tusimame tupige makofi mengi kweli kweli. Akina mama mlio kwenye ukumbi huu pigeni vigelegele wasikie. Nawashukuru. Nawashukuru kina mama, asanteni. Asanteni sana. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi. Naam, ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akitoa hotuba yake ya ufunguzi wa maonesho haya ya 43 ya biashara ya kimataifa yanayofanyika katika viwanja vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam. Lakini nikumbushe tu kwamba Makamu wa Rais alizungumzia kitu kinaitwa blueprint, na kwa wale ambao hii ni nyaraka ambayo nyaraka hii ya blueprint iliombwa na
taasisi ya sekta binafsi kwa kupata ushauri wa wafanyabiashara wote kwamba kuna vitu vya kupunguza katika masuala ya kodi, vikwazo vingine vya kupata vibali na urasimu, na hivyo makamu wa rais amesema makofi tena mengi jamani. Sasa king'ora kwa Kiingereza sio king'oras, ni ishara ya zoezi la uzinduzi. Tuliwataja tu mabalozi bila kutaja nchi zao. Ikipendeza uturuhusu angalau tuwataje ili ujue kwamba kwa kweli wenzetu wametupa heshima kubwa kwenye maonesho haya. Na nikiwataja mabalozi basi tutasimama mmoja mmoja. Balozi wa Kenya, balozi wa South Sudan, Rwanda, Ujerumani, Malawi, zikomo kwa mbili, Zimbabwe, Misri. Congratulations, timu yako inafanya vizuri. Algeria, jana wametufanyia hawa. Qatar, Mheshimiwa mgeni rasmi, Qatar watakuwa ndio wenyeji wa mashindano ya kombe la dunia, tutaonana huko. Congo DRC, Uingereza, China, Palestina, Japan, Ohio, domo arigato. Nigeria, Igwe, South Korea, kamsamida. Indonesia, Ethiopia, Ubelgiji, Burundi, Brazil. Hawa wanacheza semifinal na Argentina usiku wa manane kesho 9:30. UNIDO. Basi nifunge pazia kwa kumtambulisha rais wa TCA Tanzania, Shiru. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wa kumkaribisha mwenyekiti wa jopo la majaji wa maonesho haya 43 ili aweze kutoa maelezo machache, na baada ya maelezo hayo basi tutakuomba sasa uifanye ile kazi ya kutoa vikombe kwa washindi mbalimbali. Kwa niaba ya jopo la majaji wa maonesho, naomba nimkaribishe mtu mmoja ambaye kwa hakika yeye ameniambia ni senior lecturer chuo cha diplomasia hapa Dar es Salaam. Yeye amebobea, taaluma yake yeye ni international business, kwenye mambo ya business negotiations. Nilipata tabu sana hapa kutafuta Kiswahili cha the power to negotiate, maana wengine wanaharibu Kiswahili. Sitaki kusema nimnong'oneza tu katibu mkuu, lakini baadaye nikapata neno kutoka katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba the power to negotiate or to negotiation ni nguvu ya hoja katika majadiliano. Kwa hiyo huyu ni mbobezi na ameongoza jopo hilo, naye kwa kweli ni muunganishe Profesa Joseph Busheni Shaija. In fact, jina lako limetupa tabu, lakini uwezo wa huyu bwana unanikumbusha maonesho ya kimataifa kuhusu mambo ya nafaka na hususan njugu mawe ambazo Wahaya wanaita enshoro. Lakini yule Mhaya kwenye banda lake aliwavutia watu wengi sana kwa sababu alianza na kutangaza senene. Please, we have a senene here. We have mwana mwana, mbisi mbisi, enkarango,
katekonere ushororondwa, watu wakavutika. Sasa ikafika botanical name ya Njugumawe ni Virginia subterranea, ambayo ni Njugumawe. Sasa Muhaya yule akasema Virginia subterranea bukobensis, yani inayotoka Bukoba, na akavutia watu wengi sana. Sasa nikaribishe Dr. Burhani Mtengwa, tafadhali njoo useme yale maneno mlivyoandaa shughuli hii, alafu tumkaribishe mgeni rasmi aweze kutoa hizo zawadi. Karibu sana. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Bashiru Ali, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara ambaye ndio mwenyeji wetu kwenye shughuli yetu ya leo, na mawaziri wote, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maonyesho haya ya 43 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kulikuwa na zoezi la uchaguzi wa mabanda bora, judging exercise, lililoendeshwa na jopo huru la majaji wapatao 45 kutoka taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi. Zoezi hilo lilifanyika tarehe 30 Juni na tarehe 1 Julai mwaka 2019. Lengo la zoezi hili ni kuhamasisha wawakilishi mbalimbali wa maonyesho katika kuhakikisha kuwa muonekano wa bidhaa na mabanda yao yanakuwa katika ubora unaokidhi viwango vya kimataifa vya maonyesho duniani. Katika kutekeleza hilo, vigezo mbalimbali vilitumika ili kuwapata washindi kama ifuatavyo: 1. Ubora wa bidhaa na huduma. 2. Namna walivyoonesha display bidhaa na huduma zao. 3. Upambaji wa mabanda na muonekano wa jumla wa mabanda. 4. Namna wanavyohudumia wateja na utoaji wa taarifa kwa wateja. Na mwisho, matumizi ya kauli mbiu ya maonesho inayosema usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki walishindanishwa katika makundi mbalimbali, yani categories, yapatao 27 na hatimaye kuwapata washindi katika kila kundi. Katika haya makundi la ubunifu wa mifumo inayorahisisha ufanyaji biashara na usimamizi wa fedha imeongezwa mwaka huu kutokana na umuhimu wa kundi katika kuimarisha biashara nchini kwa kuzingatia maendeleo ya teknolojia duniani. Hivyo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa uniruhusu niweze kuwasoma mbele yako washindi wetu kama ifuatavyo. Naam, tunaingia katika zoezi la utoaji wa vikombe kwa washindi wa maonyesho pamoja na kukabidhi tuzo kwa wadhamini wa maonyesho haya. Kama alivyotangulia kusema, zoezi la kuangalia mabanda bora lilianza tangu tarehe 30 Julai mpaka tarehe 30 Juni mpaka tarehe 31 Julai. Na sasa tuangalie zoezi hili linavyoendelea. Jaji mkuu hapa atasoma ile kategori, halafu tutaendelea. Category 1, Machines and Equipment Manufacture Exhibitor. Mshindi wa 3 ni Inzania Private Limited. Simama kwa kupigia makofi. Mshindi wa 2 ni Paul Machinery Company Limited. Mshindi wa 1, Small Development Organization, SIDO. SIDO, naomba upite hapo. Tumepata tabu tuweka kwa range moja kwa moja kwa sababu hii ilikuwa ni siri yao. Actually ndio tuna discuss sasa.
Makofi mengi. Category 2, construction related building material exhibitors. Mshindi wa tatu ni Waja General. Mshindi wa pili ni Watumishi Housing Company. Makofi mengi sana. Na mshindi wa tatu Tanzania Building Agents TBA. Na mshindi wa kwanza Tanzania Building Agents TBA. TBA anatembea kifua mbele. Una bahati kweli kweli. Category 3, Agriculture Livestock Technology Exhibitor. Mshindi wa tatu ni wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Sasa waziri simama tu, manake hii ngoma yako. Mshindi wa tatu huyo. Mshindi wa pili ni Retrus Tanzania Limited. Retrus jina la Kilatini yupo wapi? Hayupo. Na mshindi wa kwanza ni Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Afande, naona upo. Wacha wewe. Huyo Brigadia Jenerali Mbuzi huyu alipata kule Dodoma na kuona Mheshimiwa Rais. Tumpige makofi mengi sana. Category 4, Food, Drugs, Beverage Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Manispaa ya Kigamboni. Mshindi wa pili ni Follow the Honey Tanzania Limited. Mpigie makofi mengi, tuwapigie makofi. Mshindi wa kwanza. Na mshindi wa kwanza ni Chai Bora. Chai Bora upo? Oh my Lord. Kama upo basi tunaendelea kama upo. Category 5, Furniture Interior Decoration Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Lifemate Furniture Company Limited. Na mshindi wa pili ni Famous Furniture. Na mshindi wa kwanza ni Tanzania Prisoner Service Magereza. Magereza yuko wapi? Ndio eneo pekee wakiambia tunakukaribisha tena wanasita kwenu. Magereza wako wapi? Naam, yupo hapa. Category 6, Motor Vehicle Assembly and Parts Manufacture Exhibitors. Mshindi wa tatu ni National Development Corporation NDC. Mshindi wa pili ni SBT Marketing Tanzania Limited. Na mshindi wa kwanza ni GF Truck and Equipment Limited. GF Truck, kindly walk fast and majestically. Category 7, Trade, Investment Promotion and Facilitation Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Export Processing Zone Authority EPZ A. Na mshindi wa pili ni Tanzania Investment Center TIC. Na mshindi wa kwanza ni Tanzania Revenue Authority TRA. Mr. Kayombo namuona pale. Na mwanafunzi wa president ya mtaji wetu mkuu. Namba kujivunia haya. Useme dada.
Category 8, associations supporting women in business exhibitors. Mshindi wa 3 ni Tanzania Women Chamber of Commerce. Mshindi wa pili ni Taswe SACCOS. Na mshindi wa kwanza ni Equal Opportunity for All Trust Fund. Makofi mengi kwa mama yetu. Kumbe ni mama Mkapa. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Asante sana mama yetu, mama Ana Mkapa, mke wa rais mstaafu. Category 9, ministries, local government authorities and other government institution exhibitors. Mshindi wa 3 ni Judiciary of Tanzania. Kama tu watu wapi. Mshindi wa pili ni Ministry of Finance, Wizara ya Fedha na Mipango. Na mshindi wa kwanza ni Ministry of Natural Resource and Tourism. Category 10, banks and financial institution exhibitors. Mshindi wa 3 ni TIB Development Bank Limited. Mshindi wa pili ni Azania Bank Limited, na watu wapige makofi. Na mshindi wa kwanza ni National Bank of Commerce. Wapige makofi. Category 11, Insurance and Social Security Scheme Exhibitor. Mshindi wa 3 ni Resolution Insurance. Mshindi wa pili ni Workers Compensation Fund WCF. Wapigie makofi mengi. Na mshindi wa kwanza ni National Insurance Corporation Tanzania NIC. Category 12, Transport and Logistics Exhibitors. Mshindi wa 3 ni Property International Limited. Mshindi wa pili Tanzania Zambia Railway Authority. Na mshindi wa kwanza ni Tanzania Postal Corporation. Fanya haraka tafadhali. Posto mpo? Fanya haraka. Afadhali. Category 13, Best Regulator Authority Exhibitors. Mshindi wa 3 ni Procurement and Supplies Professional and Technicians Board. Na mshindi wa pili Government Chemist Laboratory Authority. Na mshindi wa kwanza ni Bank of Tanzania BOT. Ndio maana kumbe naibu gavana alikaa pale jirani. Aliotea. Category 15, Electronic ICT-based Service Exhibitors. Category 14, Telecommunication Exhibitors. Mshindi wa 3 ni Airtel Tanzania Limited. Mshindi wa pili ni MIC Tanzania Limited Tigo. Mshindi wa kwanza Tanzania Telecommunication Company Limited TTCL. Rudini nyumbani kumenoga. Fanya haraka chief executive. Rudini nyumbani kumenoga. Category 15, Electronic ICT and ICT-based Service Exhibitors. Mshindi wa 3 ni Arise Development Company Limited
na mshindi wa pili ni Computers for the Blind Tanzania. Na mshindi wa kwanza ni Mart Choice Tanzania Limited, DSTV. DSTV. Fanya haraka upo. Run fast, run fast. Category 16, Best Tanzania Textile Industries Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Government, na mshindi wa pili ni A to Z Textile Mills Limited. Na mshindi wa kwanza ni Mazava Fabric. Mazava, tembea tafadhali kama ni wewe. Imeondoko. Category 17, Best Tanzania Leather Industry Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Uron Leather Craft, mshindi wa pili ni wa Asili, na mshindi wa kwanza ni Woiso Original Product Company. Woiso upo, fanya haraka isi. Yesu wangu. Category 18, Best Tanzania Honey Spice Exhibitors. Watatu ni Follow the Honey, na mshindi wa pili ni Dash Industries Limited. Na mshindi wa kwanza ni Central Park Bees Limited. Central Park Bees, yuko wapi? Hayupo. Basi. Category 19, Agriculture and Livestock Products Exhibitor. Mshindi wa tatu ni Wakulima Tea Company. Mshindi wa pili ni Mount Meru Millers. Na mshindi wa kwanza ni Sunshine Industry Company Limited. Sunshine Industries. Upo Sunshine Industries? Hayupo. Category 20, Education, Research and Skills Development Exhibitors. Mshindi wa tatu ni Tanzania Institute of Accountants, na mshindi wa pili University of Dar es Salaam Tourism. Na mshindi wa kwanza ni Vocational Education and Training Authority, VETA. VETA siku hizi mko juu sana. Makofi VETA. That's band. Category 21, Energy and Mineral Exhibitors. Mshindi wa tatu Tanzania Petroleum Development Corporation TPDC, na mshindi wa pili Tanzania Electric Supply Company Limited TANESCO. Na mshindi wa kwanza ni Tume ya Madini. Na muona pale ni Tume ya Madini, katibu mkuu mwenyewe yupo. Naomba usimame tu katibu mkuu, manake hii ni la kwenu. Mambo ni makubwa kabisa. Sogea katibu mkuu bwana, sogea upate mkono pale. Naam. Category 22, Information Publishing, Printing and Stationeries Exhibitors. Mshindi wa tatu ni 5 Star Printers Limited, na mshindi wa pili ni Mwanzo Education Publishers Limited. Na mshindi wa kwanza ni Shirika la Utangazaji Tanzania TBC ambao wanaturusha hewani. TBC yuko wapi? Anamwakilisha mkurugenzi mkuu. Mama yangu wewe. Category 23, Best Zanzibar Exhibitors. Mshindi wa tatu ni People's Bank of Zanzibar. Mshindi wa pili ni Zaidat, na mshindi wa kwanza ni Commission ya Utalii. Nimemwona pale. Fanya haraka. Naam, pigeni makofi mengi anapokuja. Mnafanya kazi nzuri sana.
Category 24, Best Youth Innovator Exhibitor. Mshindi wa tatu ni Salehan of Don Bosco. Mshindi wa pili ni DIT Dar es Salaam Institute of Technology. Na mshindi wa kwanza ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Wakongwe hao, UDSM mko wapi? Iko pale. Nikusa hapo ni degree tu. Naona hata katukupa na fulani, kutaka fulani, wazao yao. Category 25, Supporting Business of People with Special Needs Exhibitors. Huyu yuko mmoja tu. Kiwanda darasa cha ushonaji kwa wasioona. Ndugu Abdalla Nyangalio. Abdalla upo? Nina hakika hapa Mheshimiwa Stella Ikupa atakuwa amefurahi sana. Tumpigie makofi mengi sana naibu waziri, akiona kwamba ile nyanja yake inaheshimika na kupata sifa kubwa kabisa. Hakika maonesho haya yametia fora. Category 26. Naona Mheshimiwa Stella Ikupa anasema msiondoke hapo, nami naja niwe sehemu yenu. Njoo Mheshimiwa Stella Ikupa tafadhali. Njoo mpe mkono makamu wa rais tafadhali. Asante waheshimiwa, msimcheleweshe hapo, itoshe. Nisema njoo mpe mkono makamu wa rais. Hiyo ni heshima yako. Jamaa tumpigie makofi mengi sana naibu waziri. Umefanya kazi kubwa sana. You deserve what we call a summa cum laude, the highest praise. Category 26, Medicine, Health Related Service and Technology Exhibitors. Mshindi wa tatu ni TATCO KCMC na mshindi wa pili ni CCBRT. Na mshindi wa kwanza ni taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Jakaya Kikwete. Kazi nzuri sana. Wetu wa hospitali hiyo, endelea. Category 27, Innovators of System to Support Business Transactions, Investment and Financial Management. Mshindi wa tatu ni Costage. Mshindi wa pili ni Wizara ya Fedha, mfumo wa ukusanyaji maduhuli ya kiserikali, GEPG. Na mshindi wa kwanza ni Dar es Salaam Institute of Technology. Upambano mkali kweli safari hii. Sasa tunaingia kwenye special category, Best Foreign Exhibitors. Winner 3 Ghana, winner 2 Rwanda. Just stand and kuwapigia makofi mengi sana. And winner 1 is German, winner 1. Nilipomwona huyu dada anakuja nikafikiri labda na yeye ni Mjerumani. Best Export Product Exhibitor. Winner 3 Afri-Tea and Coffee Blenders 1923 Limited. Winner 2 ni Asas Dairies Limited. And winner 1 is Amir Hamza Tanzania Limited. Mr. Hamza, talk fast. And the coffee is ready. Best Domestic Produce Industry Product Exhibitors. Winner 3
Ministry of Natural Resources and Tourism, and winner 2, Jeshi la Kujenga Taifa JKT. And winner 1 is Said Salim Bakhresa Group of Companies. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunamleta overall winner. The winner 3 is Vocational Education and Training Authority. The winner 2, Jeshi la Kujenga Taifa, SUMA JKT. Overall. The overall winner 3, Vocational Education and Training Authority, VETA. Winner 2, Jeshi la Kujenga Taifa, SUMA JKT. And the overall winner 1, Jeshi la Magereza. Hao magereza hawa lazima timu yao ya ufundi ni kali sana. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa muda wako na kukabidhi tuzo kwa washindi wetu. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hujaondoka, yani leo tumekupa kazi kweli, tusamehe. Sasa ni wakati wa kuwapa zawadi wale ambao ni sponsors wetu ambao wamefanya kazi hii kudhamini maonesho haya. Nitaenda kwa haraka sana. MIC Tanzania Limited, Tigo, mdhamini mkuu wa mawasiliano. Tigo. Wakifuatiwa na NBC, mdhamini wa sherehe za ufunguzi na ufungaji. Naomba tukisema hivyo mwe mnapiga haraka. NBC mmeondoka. Watatu ni National Bank of Commerce, mdhamini mkuu wa huduma za fedha na kibenki. NBC walikuwa wa pili. Kwanza ni Tigo, pili NBC, tatu ni NBC tena, I'm sorry, yes, huduma za fedha. 4, Waja General Company Limited, mdhamini wa ujenzi. Madam, fanya haraka. Namba 5, Africa Magic Group Limited, mbia mkuu wa matangazo. Magic, mbia mkuu wa matangazo. Hayupo? Naomba mfanya haraka huko. Huyu ni makamu wa rais, lazima wewe sharp. Wa 6, Tanzania Forestry Services Agency, mdhamini wa sekta ya asali. Mdhamini yuko wapi? Wa 7, naona huyo hayupo. Tanzania Telecommunications Limited, mdhamini wa huduma za kimtandao. Hao wamepokezi wakakimbia.
Wa 8 ni Ashton Media Group, mbia wa matangazo, mdhamini wa mbia matangazo ya nje. Ashton Media Group ana shauku kubwa kweli. Ashton haikuvunjika, imebarikiwa hivi. Alafu wa 9 ni Land Transport Regulatory Authority, LATRA, inayojulikana kama SMATRA, mbia wa huduma za usafiri wa ardhini. SMATRA, mko around? Asante. Wa 10 ni ModAd Company Limited, mdhamini wa matangazo ya mtandao. ModAd, yes. Binti, karibu. Wa 11 ni Tanzania Insurance Regulatory Authority, TIRA, mbia wa huduma za bima. Yupo. Wa 12 ni EFM and TVE, mbia wa matangazo. Yupo. Wa 13 ni AMINZA, mdhamini wa mikutano ya ana kwa ana ya wafanyabiashara B2B. Maneno ya ana kwa ana taambieni baadaye. Mbia 14 ni Tropical Powers Company Limited, mdhamini wa mikutano ya ana kwa ana ya wafanyabiashara tena B2B. Tropical Powers Company Limited. Huyu dada naona yuko active, can't you? Hatukuwezi kabisa. Wa 15 ni Vodacom Tanzania, mdhamini wa mawasiliano. Vodacom. Wapo? Sasa ni mwana tano mefanya kundi nikasema wewe ni Simba. Kumbe niyo nani yao. Wa 16 ni Bermudas, mdhamini wa huduma za CCTV kamera. Bermudas? Yeah. Yes, madam. We thank you very much. Na wa 17 ni CRDB Bank PLC, mdhamini wa huduma za kifedha, benki inayojali mteja. Nimemwona pale Sekela Abdul Majid, mkurugenzi mkuu mtendaji kabisa. Pigeni makofi mengi sana. Pole sana kwa msiba tulipata habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika 27 hawa tu ndio wamepokea kwa niaba ya wenzao. Kwa hiyo tunaomba tukushukuru na tunaomba turejee kwenye viti vyetu. Naomba tupige makofi mengi sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya mgeni rasmi. Na kwa kweli kwa wadhamini niseme tu kwamba wenyewe wanasema Mungu akukujalia mali, hakikisha usiongeze viwango vya matumizi, ongeza viwango vya utoaji, naye Mungu atakubariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya zoezi hili, kwanza na niombe wageni wote waalikwa, naomba tumpigie makofi makubwa ya nguvu kabisa mgeni rasmi kwa kufanya kazi hii kwa nguvu na utashi mkubwa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilifurahi sana wakati ukitoa vile vikombe wa ushindi mbalimbali, ikanikumbusha usemi ule kwenye maandiko matakatifu wanaosema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini sisi watu wa Pemba tunasema akipanda pantosha, kivuna pankusha. Tushangilieni watu wa Pemba jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wa neno la shukrani. Na neno la shukrani tulifanya upenduzi yakinifu, tukakubaliana kwamba lazima awepo mtu ambaye anaweza kuifanya hii kazi vizuri zaidi. Na mtu huyo siku mwingine ni mwenyekiti wetu wa bodi ya TanTrade, ambaye pia atafanya kazi ya kukupa kumbukumbu ya DITF. Dr. Nwanza Kamata, baba makaribu. Jamani, tumpigie makofi mengi sana sana.
Sasa Dr. Mwanza, kabla hujasema, nilikuwa naomba niseme hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kazi hii ambayo unaiona imetendeka hapa ni kwa sababu ya uongozi mzuri ambao upo, na hii imenikumbusha mzee mmoja wa Kisukuma alikuwa na celebrate miaka 50 ya ndoa yake. Akaulizwa siri ni nini, akasema hamjui, ni ushirikina tu. Mimi mshirikina, mke wangu ndio usiseme kuna ushirikina. Uchanganya haya ndio bali ndoa limedumu. Kwa hiyo mafanikio haya ni kwa sababu ya maushirikina. Actually alikuwa na maana ya ushirikiano. Wapongeze sana kwa ushirikiano wao, ndio maana haya yamewezekana. Mwenyekiti, karibu. Asante sana Mzee Mavunde kwa kutuchangamsha kwa maneno yako na bashasha unazotufanya tuwe nazo. Sasa nimeombwa kutoa neno la shukurani, lakini kwa kuanza kabisa ninashukuru kwa hotuba yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Siwezi kutoa muhtasari, lakini inatoa na kutukumbusha dira ya dhati ya nchi hii sasa kujenga uchumi wa namna gani. Uchumi ambao umejengwa katika viwanda na ambao tukifanikiwa na tutafanikiwa utakuwa uchumi ambao ni wa kitaifa wa nchi inayojitegemea. Dhana hii ya uchumi wa kitaifa nadhani inabidi tuendelee kuizungumza sana ili watu waielewe. Najua katibu mkuu amekuwa akijaribu kuieleza, lakini lazima tuitilie kazi zaidi watu waelewe, kwa sababu katika misingi hiyo ndio iko hiyo dhana ya ujenzi wa uchumi wa viwanda ambao unashikamanishwa na uchumi wa kilimo. Lakini nilitaka niseme katika hotuba yako kitu kimoja ambacho ulikuwa unakisema ni kile ambacho pengine kikitokea, na naamini kinaweza katokea, kitabadilisha majibu ya wanafunzi wetu wa vyuo vikuu, ikiwemo mimi nilipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, ikiwemo walioko sasa hivi katika vyuo vikuu. Sina hakika, lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam ukipita pale, swali moja ukimuuliza mwanafunzi, what do we produce? Jibu ambalo linafahamika anasema we produce what we don't consume and we consume what we don't produce. Sasa nikasema kwa hotuba yako na mwelekeo huu, tukiweza kwenda tutaproduce what we consume na tutaproduce what we don't consume, na what we don't consume ni surplus ambayo tutawapelekea wengine, lakini sisi tutakuwa tumejitosheleza wenyewe kwa bidhaa zetu wenyewe. Nadhani tukiweza kufanya hilo, tutakuwa tumejipigia hatua kubwa ya kiukombozi na mkakati wa ukombozi wa pili wa Afrika. Mkakati wa ukombozi wa pili wa Tanzania ni uhuru wa kiuchumi. Kwa hivyo sitaki lakini moja la ziada, kwa sababu nilisema sana kuhusu viwanda vidogo vidogo, na nikakumbuka mwaka 1982 nchi yetu ilikuwa na matatizo makubwa sana. Ilikuwa wanasema kwenye hiyo crisis ya kiuchumi, lakini katika hotuba yake Mwalimu mwaka 1982 katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, akiwa anatoa taswira ya hali ya uchumi na hali ya viwanda katika nchi, moja alichokisema ni kwamba viwanda vikubwa vingi vilitetereka, lakini pamoja na matatizo yale tuliyokuwa nayo wakati huo, viwanda ambavyo havikutetereka sana ni viwanda vidogo vidogo. Kwa hivyo tunayo experience ya kujifunza na kujengea katika hiyo experience na namna gani tunapiga hatua mbele katika maendeleo ya viwanda ambayo tunayakusudia. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukushukuru kwa hotuba yako, naomba kukushukuru pia
kwa kukusimamisha muda mrefu na kutoa zawadi kwa washindi mbalimbali katika maonyesho haya. Lakini nadhani kwa sababu wewe umekuwa ukihimiza sana mazoezi kwa ajili ya afya zetu, kwa kusimama muda wote uliosimama pale, sina mashaka kwamba wewe mwenyewe hupigii debe mazoezi, ila unayafanya mazoezi. Na kwa kutambua hiyo, baada ya kutoka hapa tutakufanyisha mazoezi, lakini ya mazuri tu, kwa sababu tutakuomba utembee kidogo kwenye mabanda machache, lakini kikupendeza utaamua mwenyewe. Sasa tutakufuata nyuma baada ya kukupeleka kuna kuongoza, baadaye utaanza kukatisha mitaa, sisi itabidi tukufuate nyuma, kwa sababu umependeza kwenda kuona mpaka utakapochoka. Kwa hiyo baada ya kusema hiyo, nakushukuru sana, na kabla hatujaanza mazoezi hayo ya kutembea kwa kuona, kwa ajili tu ya kumbukumbu ya maonyesho ya 43 ya biashara ya Dar es Salaam ya kimataifa mwaka 2019, tunayo zawadi ndogo ambayo tutapenda kukukabidhi. Na kabla hatujakukabidhi, nitaomba kuwashukuru TOT ambao wamekuwa hapa na wamekuwa wakituburudisha na kutukumbusha katika burudani mambo mbalimbali ya msingi katika maendeleo ya taifa hili. Asanteni sana TOT. Asante sana TOT. Tusaidie kutoa maji kidogo, chupa zile pale pembeni juu. Kwa hivyo nimetoa taarifa kwamba pamoja na zawadi mahususi ya mgeni rasmi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeandaa pia zawadi mahususi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambayo tutamuomba makamu wa rais tumkabidhi aichukue akampe. Asante sana. Sasa tunangojea zoezi la zawadi, alafu baadaye tutapiga picha chache za ukumbusho. Toa kwenye mfuko bwana. Yes, hii kitu ni kizuri, asinaona kwa macho. Na anapewa mkoba huo, ni leather kabisa. Kwanza sandals ambazo zimetengenezwa kwa ngozi ya hapa nyumbani, na mkoba wetu na mkoba huo. Makofi mengi kabisa. Hii yote ni kuenzi bidhaa za Tanzania, na yeye mwenyewe makamu wa rais ametuambia nunua Tanzania, penda Tanzania. Na mkoba huo tena mnauona kabisa, anajaribu kuvaa, anasema sasa hii kwa kweli napokwenda kwenye Dreamliner, hii ndio size yake. Ilikuwa ni makubazi. Sasa ya Mheshimiwa Rais. Jamani, makofi mengi na vigeregere. Tunawashukuru sana TanTrade. Naomba tukae kwa ajili ya picha. Na mtazamaji wa TBC1, zoezi la kupiga picha ndio linahitimisha. Tunafikia mwishoni kabisa mwa hafla hii ya uzinduzi wa maonyesho ya 43 ya biashara za kimataifa, ambapo pamoja nami niko na mwenzangu Janet Leonard, mimi ni Stanley Ganzel. Na kikubwa makamu wa rais alichozungumza, kwanza yeye amesimama kama kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli, na katika hotuba aliyokuwa anaisoma, vikubwa alivyokuwa amesisitiza ni kwamba bidhaa zinazoingia hapa katika maonyesho haya ya 43 ziwe zenye viwango vya ubora vinavyotakiwa, na zikiingizwa bidhaa hizo zionyeshwe kwa watu wanaotengeneza wenye viwanda wengine wa Tanzania,
ili waweze kupata changamoto ya kuzalisha bidhaa zenye ubora, na si kwamba tu kipindi hiki kitumike kama bidhaa ambazo hafifu zinaingizwa katika maonesho haya. Inaleta picha tofauti. Na kikubwa pia kingine alichozungumza makamu wa rais ni kwamba ile blueprint ambayo ni nyaraka zilizotolewa na taasisi ya sekta binafsi kwa niaba ya wafanyabiashara wote, kwamba kufanyia mabadiliko katika sekta ya biashara, makamu wa rais ameikubali na amewapa waziri wa viwanda na biashara, wizara yake ifuatilie kwa karibu ili kuweza kufanikisha mpango wa kuondoa urasimu katika ufanyaji wa biashara hapa Tanzania na upatikanaji wa vibali. Mwenzangu Janet Leonardi amefuatilia tuzo, ambapo TBC tumepata tuzo kati ya washiriki wa maonesho haya. Janet anaweza kufafanua zaidi kwamba kulikuwa na vipengele 27, lakini na sisi kama Best Information and Printing tumepata tuzo hiyo. Janet, kwa Asante Ganza, kwanza nina furaha sana kuona kwamba TBC tumeibuka kidedea katika tuzo hizi. Lakini niseme tu kwamba jumla ya makampuni 3830 yalishiriki katika maonesho haya na yaliingia katika kinyang'anyiro, yakiwa makampuni 580 kutoka nje ya nchi na makampuni 3250 makampuni ya ndani. Vigezo vingi vilitumika, lakini zoezi la kuangalia mabanda bora lilifanyika kuanzia tarehe 30 Juni mpaka tarehe 1 Julai, ambalo lilijumuisha majaji 45 ambao walikuwa wakipita katika mabanda bila hata kutoa taarifa, hawajitambulishi, wanapita tu kama watazamaji tu wengine. Hapo wanakusanya taarifa zao kwa kuangalia vigezo mbalimbali. Nilifanikiwa kupata baadhi ya vigezo. Kigezo kimojawapo ni ubora wa bidhaa hizo ambazo watu wanaonesha kwenye mabanda yao, pamoja na huduma wanayotoa, lakini pia namna ambavyo wamepanga bidhaa zao, kwa tangu unapoingia ndani mpaka kuanzia nje mpaka ndani, bidhaa zimepangwaje, lakini pia upambaji wa mabanda. Utakubaliana ni Ganzel kwamba watu wamejitahidi sana kupamba mabanda yao. Ukienda kila banda lina namna ambavyo limepamba vizuri, na TBC pia tumetoa kidedea. Nadhani hata katika kitengo hicho pia tulijitahidi kwenye upambaji. Lakini kitu kingine ulikuwa unaangalia ni muonekano wa banda zima kwa ujumla, kuanzia watendaji wanaokuwepo pale, lakini mlivyopanga kila kitu, lakini pia namna ambavyo mnatoa huduma kwa wateja, utoaji wa taarifa, mnafahamu kwa kiasi gani bidhaa ambazo mnauza ama huduma ambayo mnaitoa mnaifahamu kwa kiasi gani. Lakini kingine pia ambacho walikuwa nakiangalia kikubwa ni utumiaji wa kauli mbiu ya mwaka huu, ambayo kauli mbiu inasema ni usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda. Kama ulivyosema Ganzel, makundi vigezo vilikuwa vimewekwa katika vipengele 27, lakini ukiangalia ubora ndio kitu kikubwa, ubora wa bidhaa, na lengo kubwa la kutoa hizi tuzo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha ubora wa viwango vya kimataifa katika maonesho, kwamba nchi yetu Tanzania, mtu atakayeshinda hapa ama anayeshiriki hapa aweze kuwa na uwezo wa kufanikiwa nchi yote ile akienda kwenye maonesho. Labda kitu kingine ambacho naweza nikasema Ganzel, pamoja na hizi tuzo ambazo zimetolewa siku ya leo, kuna shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea hapa na zitazidi kuendelea baada ya kuwa kumefunguliwa. Kutakuwa kuna mikutano ya moja kwa moja ya wafanyabiashara, wanaita business to business, lakini pia kutakuwa kuna mafunzo maalum ambapo watu wanafundishwa, watu wenye maonesho hasa wasindikaji wa mazao ya kilimo wanafundishwa namna ya kutengeneza bidhaa zao vizuri. Lakini ndio kuna siku maalum ya kufanya siku maalum kwa ajili kwa kila siku kutakuwa kuna siku maalum, kutakuwa kuna siku ya rushwa, ya mapambano ya rushwa kwenye biashara, kutakuwa kuna siku ya mazingira, kutakuwa kuna siku ya amani na mambo mengi ambayo yatakuwa yakiendelea hapa. Miki kubwa kwa sababu TBC tumeibuka kuwa ni washindi, ni wahamasishe watu wote ambao wanatufuatilia TBC kwamba ni wakati wako sasa, njoo ujifunze yale ambayo wale majaji wameyaona, wakaona kweli tumestahili kuwa washindi. Uje utapata kujua TBC tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Hazina kubwa inapatikana TBC. Ganzel. Na zaidi ya kuja kuangalia, lakini pia watumie maonesho haya kujitangaza kibiashara, kwamba
watendaji wetu katika sekta ya masoko wapo hapo katika banda la TBC na wako tayari kabisa kuwasaidia, na sisi wenyewe kama watangazaji tunaenda pamoja na cameraman na vifaa vingine vyote tunavyo katika mabanda haya ya Sabasaba, na tayari kwa yeyote atakayeweza kuweza kutaka matangazo haya aweze kuweza kutumia nafasi hii kujitangaza zaidi ili aweze kupata wateja. Lakini naona Janet, kuna washindi wakubwa kabisa hujawataja, labda wataje tena. Asante Ganza. Kuna kitu ambacho pia nilikiongelea katika maonesho haya zimeshiriki nchi 35. Na katika nchi hizo kulikuwa kuna kipengele maalum kuangalia nchi ambazo ushiriki wake ni mzuri sana. Nchi ya kwanza imekuwa ni Ujerumani, lakini kuna wale washindi wa ujumla ambao mshindi namba 3 ni mamlaka ya ufundi stadi, hawa ni VETA. Ushindi namba 2 ni jeshi la kujenga taifa SUMA JKT, na washindi namba 1 mshindi kwa ujumla katika vipengele vyote ni jeshi la magereza. Nashukuru sana Janet Leonard na mtazamaji wa TBC1. Wakati hilo zoezi la upigaji wa picha ukiwa linaendelea hapo, kitakachofuata baada ya hapo, makamu wa rais ataanza kutembelea katika mabanda mbalimbali aliyopangiwa, na kama ulivyokuwa unamsikiliza mshereheshaji, endapo makamu wa rais atapenda kutembelea mabanda mengi zaidi, anapewa nafasi hiyo na zoezi hilo litakuwa linaendelea. Lakini kwa wewe mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, haya ni maonesho ya 43 ya biashara za kimataifa, yaani Sabasaba, na yamezinduliwa leo rasmi na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan hapa katika barabara ya Kilwa, viwanja vya Mwalimu Nyerere. Na dakika ndio zinakaribia kabisa kumalizika hapo, wakati wakimalizia upigaji wa picha za kumbukumbu. Na pengine nikupe taarifa zaidi mtazamaji kwamba waziri wa viwanda na biashara ambaye yupo katika picha hapo anaonekana, alitoa hotuba yake, na katika hotuba yake alichosisitiza ni kwamba wizara inafanya marekebisho ya sera, inapitia vipengele vya sera, hasa sera ya kilimo na viwanda, ili viende sambamba kabisa na marekebisho ya uchumi wakati ifikapo mwaka 2020 tayari watakuwa wameshapeleka bungeni vipengele ambavyo vinatakiwa kubadilishwa katika sera ya kilimo ya mwaka 2003 na sera ya viwanda ya mwaka 2012, na yote hayo ambayo yanafanywa kazi chini ya uongozi wa waziri wa viwanda Innocent Bashungwa pamoja na naibu wake mhandisi Stella Manyanya, na ambaye wote wako hapa katika maonesho haya ya siku ya leo. Dr. Bashiru Ali alizungumza hapo awali, naye akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alipewa nafasi ya kuweza kuzungumza, na mbunge ambaye aliweza kuwakilisha kamati ya bunge Masudi Ali Hamisi kutoka bungeni, yeye kati ya yale aliyozungumza alimuomba makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuitekeleza ile blueprint serikali itekeleze katika bajeti hii ambayo imepitishwa hivi karibuni huko mjini Dodoma, na hiyo blueprint ambayo ndio nyaraka muhimu kabisa, pendekezo la taasisi ya sekta binafsi nchini ili kuweza kuboresha utendaji wa shughuli za kibiashara pamoja na upatikanaji wa vibali. Naye makamu wa rais pia ameikubali ombi hilo na kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi. Hao ni makamanda wa ulinzi ambao walishiriki katika maonesho haya na kupiga picha ya mwisho hapo na makamu wa rais. Lakini utajua tu kwamba katika washiriki wakubwa ni jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa JKT, SUMA JKT, ambao ukipita katika mabanda yao kwa kweli utaridhika na kuweza kujua kwamba wamekuja kujiandaa kweli, na ndio maana magereza wamekuwa washindi wa kwanza wa jumla wa maonesho haya 43 na kupewa kikombe kikubwa ukilinganisha na vikombe walivyopewa wengine.
Hapo sasa makamu wa rais ndio anakwenda kutembelea mabanda, na mtazamaji wa TBC1 hatutaweza kukuletea kile atakachokuwa anaenda kuangalia katika mabanda kwa sababu muda haututoshi. Haya, TOT wanaimba nyimbo yao ambao wapo hapa katika viwanja hivi kuweza kutumbuiza. Tuwasikilize kidogo. Vizuri kabisa. Sasa TOT wana totalize kwa heshima ya tukio la leo. Basi mtazamaji wa TBC1, wakati unaburudika na wimbo huo wa TOT ambao umetungwa maalum kabisa kwa maonyesho haya ya 43 ya biashara za kimataifa, yaani Sabasaba, na leo ndio ufunguzi wake rasmi na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyefungua. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Godfrey Mbuya, mwenzangu mtangazaji ni Janet Leonard, mimi ni Stanley Ganza. Tukurejeshe mtazamaji katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matangazo mengine yanayofuata. China, Uturuki, Egypt, United Kingdom, Syria, Kenya, Rwanda, wote karibuni Tanzania. Germany, China, Uturuki, Egypt, United Kingdom, Syria, Kenya, Rwanda, wote karibuni Tanzania. Karibuni wageni hapa Tanzania, karibuni washiriki kwenye maonyesho haya ya biashara kimataifa Dar es Salaam, ya biashara Sabasaba 43.